Mapepo yote imeshindikana. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Imeshindikana. Sema imeshindikana. No. Sema imeshindikana. Haiwezi. Sema imeshindikana. Haiwezi. Sema imeshindikana. Haiwezi. Sema imeshindikana. Haiwezi. Imeshindikana. Mbona mnateza wa? Mbona mnateza wa vijana wenyewe? Huyu hapa si amateza. Huyu hapa si amateza. Mbona mnampatia mbona? Alisema anataka vijana. Kwanza wewe, wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu. Who are you? Who are you? I'm single. Wewe unaweza kuwa hata ni fraka. Wewe ni binadamu. I'm single. Wewe ni binadamu. Eh. Wewe ni binadamu. Eh. Nitunga. Acha nimwage maji hapa. Kwa sababu you you think you people kama manishike. Kamera manishike. Kamera manishike. Wewe ni binadamu. Hebu nataka kufanya hivyo. Nitoke. Unaenda wapi? Siwezi kuwa hapa karibu. Unaenda wapi? Siwezi hata taka kuona. Eh? Uwezi taka kuona kichwa changu kugeuka. Uwezi taka kuona kichwa nageuka. Sitaki kuona. Wewe ni binadamu. Nimekataa. Nimesema umuite hapa haraka. Nimesema umuite hapa haraka. Nimesema umuite hapa haraka. Nimesema umuite hapa haraka. Nimesema anaita bibi yako bro. Si ulikuwa unataka bibi yako? Si ulikuwa unataka? Eh, hiyo sauti nilianza kusikia mapema sana. Nilianza kusikia mapema sana. Nilianza kusikia mapema sana. Muite haraka, muite haraka, muite haraka. Muite haraka, muite haraka. Muite haraka, muite haraka, muite haraka. Muite haraka, muite haraka. Muite Velma. No. Shindwe, the mighty name of Jesus. Tuka hapa. Tuka hapa. You? Wewe? Yeah, ni mimi. Umekuja hapa tena? Ni mimi. Wewe ndio umekuja kwangu. Wewe ndio umekuja kwangu. Wewe? Si ni bibi yako? Si ulikuwa unataka bibi yako? Si ulikuwa unataka bibi yako? Si ulikuwa unataka bibi yako? Si wewe. Who are you? Umekuja kufanya nini hapa? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ali make promise kukaa na mimi mpaka kifo. Ali make promise kukaa na wewe hadi kifo. Ali make promise. Lazima tuende tuishi. Kuna mali mnaishi? Hakuna mali mnaishi. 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 Hakuna. Anaishi na yeye. Uizi. Ni nani? Okay, ni nani? Huyo ni nani? Thank you my God, my father, you are wonderful. You are marvelous, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May you be with me, Jehovah Jireh. May you help us, Jehovah Jireh, through this mission, Jehovah Jireh. I know ya kwamba hii itakuwa rahisi my God. Toka. What about the kids? Ni watoto. I need you to talk to me. Need to pass information to her, to him. Need to pass information to him. Mbona ulimpatia huyu? Mbona ulimpatia? Tulia bro. Tulia tu. Hakuna Jack mwenye mnachukua. Hakuna Jack mwenye mnachukua. Okay. So wewe ndio uliiba mbuzi yangu. Wewe ndio uliimba mbuzi yangu. Binadamu ni nani? Wewe ndio uliimba mbuzi yako, sio? Wewe ndio uliimba mbuzi yangu. Hii mbuzi. Mbuzi. Wewe ndio uliiba mbuzi yangu. Hakuna wife hapa. Hakuna wife hapa. Unamtaka? Unamtaka? Nataka unisaidie. Amtaki. Think of my God. Shindo, in the mighty name of Jesus Christ. Shindo, mtoke hapa. Hawataki. Jack ataki bibi. Jack ataki bibi. Hata kama ali promise, lakini promise tumecancel promise. Right now tumecancel promise. Hakuna kitu kinafanyika kama hiyo. Jack tulia. Hawaendi na wewe. Chukua Bible yako. Who are you? Ulimpeleka kwenye wapi? Mimi ni Velma. Ulimpeleka kwake. Sikumpeleka kwangu. Umewahi enda kwao? Mimi sijai. Hata simjui ni nani. Unjui Velma? Unjui bibi yako. The mother of your kids. The mother of which kids. In the mighty name of God. Hakuna. Mtoke hapa. Jack aendi na bibi mali. Nimesema ya kwamba Jack aendi na bibi mali. Mshindo mbaya. In the mighty name of Jesus Christ. Na wewe Jack, wasichana vile ni we
wengi hapa nje. Uliona tu mchague mbuzi. Uliona tu mchague mbuzi bro. Siko najua anakuwa hivi. Siko jua atakuwa hivi. Uliko tu umeona mchague mbuzi bro. Mbuzi chindwe pepo maya mshindwe katika jina la Yesu. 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 Mtajua mjui. Hakuna mbuzi mwingine. Hakuna. Ali promise. Hiyo promise tumecancel hapa. Hiyo promise tumecancel hapa. Hiyo promise tumecancel hapa. Hiyo promise tumecancel. Hapana. Lazima tumalize kupiga. Okay, wewe mbuzi, unapenda Jack? Unapenda Jack? Unapenda Jack? Mbuzi, unapenda Jack? Unapaka Jack? Wewe umejua hili ilifai kuwa ni chakula yangu ya jana usiku ukamuiba. Eh? Guys, this is what is happening. Tulikuwa tumesha hadi prepare maka. Mko tunaanza kuchinja hii kitu and then tuzale akakuja kuibiwa. Mada ubagi. Huyu ni mbuzi. Huyu ni mbuzi. And nothing will change the fact that kwamba yeye ni mbuzi. Huyu ni mbuzi. Huyu ni mbuzi. Huyu ni mbuzi. Huyu ni mbuzi. Who are you? Unaweza kuwa ni mbuzi. Ni mbuzi wote. Ni mbuzi wote. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? You are silly. You are silly. Wewe pia umeoleka? Wewe hujaoleka? Mbona hujaoleka? Mbona hujaoleka? So wewe ndio unapeana watu mabibi mafe. Aliuliza bibi. Aliuliza bibi. Aliuliza bibi ukampea huyu. Na mbona wewe hujaoleka? Wewe mbona hujaoleka? You are just okay. Wewe sasa unapeana, si ndio? Guys, this is the girl mwenye ana distribute majini kwa your boys. Shindwe, shindwe, shindwe. Shindwe, hakuna kitu itafanyika hivyo. Hakuna kitu itafanyika hivyo. Aliuliza bibi ni compare. Aliuliza bibi a compare. Akapromise. Akapromise atakanya yeye hadi mwisho. Bro, you are pro. No. Okay, fiko hiyo kifo imefika hapa. Hiyo kifo imefika hapa. Hiyo kifo imefika hapa. Hiyo kifo. Bro, break the promise. Break the promise. Itabidi ni break. Mimi simtaki. Siwezi. Siwezi siwezi kubali. Mimi sikutaki na hiyo kifo ifike tu hapa saa hii na hakuna kitu ya promise. Hakuna kitu ya promise. Hakuna kitu ya promise hapa. Hakuna promise. Wewe hatuna zaki wewe toka. Mshindo in the mighty name of Jesus. Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Mshindo by. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. My God and my Father, we worship you. Glorify your name, Jehovah Jireh. My God and my Father, we will continue to worship you. We will continue to lift your name above all the names. We will continue to lift your name above all the names. My God and my Father, we thank you, Jehovah Jireh. Fire, fire, fire. Fire, fall on me. Fire, fire, fire. Fire, fall on me. As the day of Pentecost. Fire, fall. Bro, let me tell you what is happening. Let me tell you what is happening. Unaona, most of the men, when you wako na mabibi, au ni wanaenda kutafuta mabibi wenye wafuati protocols ni kama huyu. Baby, huyu ndio the queen. Unaamini hizi? Huyu ndio the kama queen. Hivi. Yeah, huyu ndio the queen. Huyu ndio the queen. Siwezi yawa kitu kama hii tena. Bro, kachi nini nikwambie? Kachi nini nikwambie? Nataka kuniambia bibi yangu ule mwenye nilikuwa nampenda sana alikuwa akakuja akakuwa hivi. Sasa bro, hiyo si hata issue. Issue ni ya kwamba umekuwa ukilala na mbuzi for the last 4 years. Na huyu mbuzi ndiye amekuwa amekuzalia watoto. Guys, this is very serious. This is very serious because right now genetically plan kuchinja hiki kitu. And then all of a sudden, sijui kama ni huyu kwino wao ndiye alikuja akawaiba. Ngwangu. So bro, my question. Do you need this thing in your life still? No, mjua itakuwa inakufuata. That is one thing. Itakuwa inakufuata. Itakuwa inakufuata. Na sasa watoto, what about watoto? Hata nikitaka kurudi kwako nataka hata kama tunaweza enda na wewe hata huko kama itakuwa kwa nyumba. Kwa nyumba. Huko nisaidie hao watoto wote. Kwa sababu hizo hao watoto kila kitu yenye na associate na huko. Okay, nikuulize. Hata wao wako hivi. Sasa nitajua hata mjini pia wako huko. Nikuulize. Tangu anze kuishi na huyu msichana, umeona anything? Unaona kitu? Amekuwa kificha. Nashuku. Kuna wakati fulani nilichokanga kwa nyumba. Kwenda bedroom, kurudi, napata yuko. Dakika kidogo nasikia ako. Ako. Na nilishtuka nikasema, labda alikuwa ameanguka hapo kando akafanya nini? Akatoka tena. Nikashangaa. Hivyo kafanyika mara ngapi? Mara mbili.
Na mara ya tatu ndio nikaamua acha nitafute mtu anaweza nisaidia. Ndio nikakupigia simu. Ndio yeye tuliongea na wewe. Sasa ndio sasa nashukuru. Kama ilikuwa hii mambo. Mimi nimeshtuka sana bana. Umenisaidia bana. Na sasa si ulikuwa na bro hii shida bado haijaisha because there is still. Sasa mimi nataka usolve hiyo shida. Adima, hakuna kenye nataka saa hii baki hata kidogo. Sitaki hata kama unaniambia ati haijaisha. Mimi hata ningekuwa mzuri ningeisha hapa kila kitu. Hata nikienda kwangu. Haijaisha kwa sababu wale watoto, wale watoto bado zina bado and then to make the matters worse. Ume inaitwa aje ties. Ties, like mko na ties like pamoja. Me and her. Mko na ties pamoja. So mjua kuisha, itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni vigumu sana kuisha. Mimi. Because you have ties together. And ties means ya kwamba, mmelala pamoja. Nikulize, nikulize. Ile maji yako yenye nilikuwa naona ukitumia, nikienda nayo kwa nyumba, nikikunywa. Unafikiria itanisaidia na watoto na watoto. Na watoto sasa unapuliza puliza hivi alafu anaenda. Na hao watoto wanakuanga wanaenda shule bro. Hao watoto wanafanya kila kitu. Wanafanya kila kitu as normal kitu, human being. Kama hawa watoto si mbuzi, basi hawa watoto wameibwa hosi. There are only two possible things. Kama si mbuzi, hawa watoto wameibwa hosi. Hii mimba yenye nimekuwa nikiwekewa kwa hizo miaka yote hadi nikazaa watoto wengi si zangu. Si zako. Si zako. I have the same scenario. Ya msichana mwingine alikuwa jini. Na mvulana akamini ya kwamba akuna watoto. Kumbe haikuwa ni watoto bro. Haikuwa ni watoto. Ilikuwa ni watoto wanaibwa hosi na wakishaibwa hosi. Hizo ndio vitu zenye zinafanyika. Watoto wanaibwa hosi. Uweze niambia hapo uweze niambia kwa hizo miaka zote nimekaa ndoa. Sina mtoto. Na umewahi peleka huyu msichana kwenu sasa ushago. Sasa kupeleka kitaka kumpeleka kwetu anakuambia hapana kuna haja ya kwenda huko. Huko hakuna kinyo anaenda kufanya. Sasa unaona mambo kama hiyo. Si kwa hiyo itakuwa hivi. Haujijua. Sijaijua. Na umewahi jiuliza umeshtukia okay, umejiuliza umetokea wapi? Kwanza ametoka wapi? Ametoka wapi? Ametoka wapi? See, that's the question we should be asking ourselves. Ametoka wapi? Because one thing I know, God is there. Unaona? Na kama God ameamua kufanya kazi yake, na hawa ndio maybe walikuwa maadui zako. Unaona? Na God akiamua ya kwamba maadui yako hawatawahi succeed. They will never succeed in Jesus' name. They will never succeed. No matter what will happen, no matter what is happening, they will never succeed. Hawatawahi succeed. You know what I know. Guys, that is what I believe according to me. Na hata wewe ukiwa hapo na watch guys, just if you believe ya kwamba enemies wako wote hawatawahi succeed. Na kitu tunataka kujua, huyo msichana amepatia watu wangapi majini? Unaona? Amepatia watu wangapi vitu kama kwa sababu unaweza pata pia kuna mtu kule nje analalata na umbwa bro. Na anajua ni bibi yake. Na anajua ni bibi yake. Kafanya kitu amenifanyia mimi. Yes. Unaweza pata kuna mtu huko nje analala na umbwa bro. Msaidie. Naomba Mungu awasaidie. Na sasa what is your next decision with this? My next decision with this, I don't want to see her. I don't want to hear anything concerning Velma. Whatever her name was. Hata wale watoto wangu wote. Mimi nimeforgive na hao hakuna mambo. Unajua hao watoto hata kwa nyumba sioni kama naye. Hao watoto kama si hata ikibidi, ikibidi na kama hapa kwako unaweza niachia. Hata hapo kwanga siwezi amini hata hapa kwako. Ndio hapa ndio wametoka from nowhere. Yeah, hapa ndio wametoka from nowhere. Sasa labda wakitokelezea tena wanikujia. Wametoka hapa kwa sababu ya kunikujia kwa sababu mkubwa yao ako hapa. Unaona? Na mkubwa yao anaweza kuwa ni huyu. Sawa? Na huyu mkubwa wao ndio lazima tutafanya kila kitu atuambie hizi stories zilianza lini. Guys, we are in a mission ya kumaliza hizi vitu zote. We are in a mission ya kumaliza hizi vitu zote. Umejua wakukaribu kuamka? Wakukaribu kuamka waanze tena kusumbua. Wakukaribu kuamka waanze tena kusumbua. Nataka hata wakiamka wakupate hapa peke yako ukiwa hapa kwa studio yako wewe peke yako. Mimi kinyo nataka hata kama nimekuama kwenda kutafuta kila mahali mpya yenye naenda niende. Ukipenda ukuje hata kwangu watoe kila kitu. Ukienda huko. What? Jack. Unasikia hiyo? Lega umesikia ile nimekwambia nataka kutoka pesa hii. Tulia. Acha sema kitana. Unasema nini? Unasikia? Wewe deme, unasema nini? Unasikia? Unataka nini? Nirudishe kwa nyumba. Ha? Nani akurudishe kwa nyumba? Jack. Akurudishe kwa nyumba ya nani? Nirudishe kwa nyumba. Akurudishe kwa nyumba ya nani? Kwetu. Akurudishe kweli? Akurudishe kweli? Pleza likutoa ama kwa nyumba yake? Kwa nyumba yake. Unataka aendelee kukua na nini? Na mbuzi kwa nyumba? Unataka aendelee kukua na mbuzi kwa nyumba? Kuna mali naenda. Utakuwa mtu mzuri. Utakuwa mtu mzuri? Hakuna. Utakuwa mtu mzuri? Hautageuka mbuzi tena? Hapana, mimi simtaki. Hautageuka mbuzi tena? Bro, unataka huyu msichana? Unataka mtu sana? Hapana, mimi nimekataa. Huyu hata si msichana. Huyu ni mbuzi.
Uni mbuzi. Tunakujua. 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 Nitakuwa mzuri. Tunakujua. Tunakujua. Ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Niambia haraka ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Kisumu. Ulitoka Kisumu. Hapana. Ulitoka Kisumu. Na ulipatana na sijui Cindy wapi? Cindy tuko naye Kisumu. Mko naye Kisumu. Mnakuanga naye Kisumu. Na wewe ulipatana na huyo msichana wapi? Ulimtoa huko Kisumu? Hapana, hata si Kisumu. Ulimtoa wapi? Mimi nilipatana naye huko mali wanafanya kazi na huyo kijana. Wale mali wanafanya kazi? Wanafanya kazi hapa tu. Si mbali na hapa. Sasa hao watoto wenye kwa kwa Jack ni wakina nani? Ni watoto wa nani? Watoto ni watoto tu. Watoto ni watoto. Wachukue kama wake tu. Wachukue watoto kama wake. Nichukue? Wachukue watoto kama wake. Wewe umejua uko na mchezo? Umejua uko na mchezo? Hapana, sio mchezo. Umejua uko na mchezo? Sio mchezo. Tuchukue mtoto kama wako. Atuchukue mtoto kama wako. Atuchukue watoto kama wako. Mchukue watoto kama wangu. Kumaanisha hii ni ukweli. Nikuulize, hao watoto uliwazana nani? Usitake kujua. Ulizana nani? Usitake kujua. Nisitake kujua. Mbona jana ulijificha wakati nilikuwa nataka kukuchinja? Nani alikukujia? Nani alikukujia? Ni mimi nilienda. Ni wewe ulienda? Tulienda na Cindy. Mlienda na Cindy. So Cindy ndiye alikuiba. Cindy. Amka. Amka uniambie kitu nataka kusikia. Amka haraka. Amka haraka. Mbona mnatisa wavulana wao wenyewe? Mbona mnatisa wao? Mbona mnatisa wavulana wenyewe? Huyu hapa si ametisa. Huyu hapa si ametisa. Mbona mnampatia mbona? Alisema anataka bibi. Kwanza wewe, wewe ni binadamu? Wewe ni binadamu? Wewe ni binadamu? Who are you? Cindy. Who are you? I'm Cindy. Wewe mchao unaweza kuwa hata nipaka. Wewe ni binadamu? I'm Cindy. Wewe ni binadamu? Eh. Wewe ni binadamu? Eh. Leto. Wacha nimwage maji yangu. Kwa sababu you think you people, cameraman nishike. Cameraman nishike. Cameraman nishike. Wewe ni binadamu? Hebu nataka kufanya hivyo. Mimi nitoke. Unaenda wapi? Siwezi kuwa hapo karibu. Unaenda wapi? Siwezi hata taka kuona. Eh? Uwezi taka kuona kichwa changu kaoka. Uwezi taka kuona kichwa changu kaoka. Sitaki kuona. Wewe ni binadamu? Nimekataa. Wewe ni binadamu? Wewe ni binadamu? Guys, we are going to do this thing because if you are ready guys and I'm also ready. We are going to do this thing. Lazima tuifanye.